Swala la umeme linawakera waheshimiwa wabunge, linawakera wananchi, linamkera rais wetu. Ninachotaka kusema hapa mheshimiwa naibu spika, tunaweza kuwa na mipango mizuri sana ya kukabiliana na changamoto ya umeme. Lakini muhimu sana hapa ni lazima kujua kwanza sababu ya changamoto hii ni nini. Kwanza upungufu wa umeme. Na sababu ya pili ni miundombinu tulionayo ya kusafirisha huo umeme. Sasa kwanza ya energy mix, vyanzo vyetu vya kuzalisha umeme vina hali gani? Na ndio maana utaona tutazungumza mambo yote, hatua ya awali tunayokuja kuzungumza tutalitaja bwawa la Mwalimu Nyerere kama suluhu ya kwanza ya muda mrefu kwa kipindi ya kutusaidia tatizo la upungufu wa umeme. Mwezi wa 9 tulikuwa na upungufu ambao ulikuwa unaelekea megawatts 400. Ninafurahi kusema kwamba baada ya mvua kunyesha, ukarabati wa mitambo, kuongeza gesi kwa maana ya mgandamizo wa gesi, upungufu huo umeendelea kupungua. Hivi ninavyozungumza hapa kwa leo tuna upungufu wa megawatts 193 kwenye gridi ya taifa. Changamoto ya upungufu huu ni kweli kwamba mabwawa tuliyokuwa tunayatumia kwa ajili ya kuzalisha umeme yalikuwa yameshuka sana kiwango cha maji. Na mfano leo tunapata bahati kwamba uongezeko hilo tunaloliona linalodhibiti upungufu linatokana na kuongezeka kwa maji kwenye mabwawa hayo. Mtera kwa mfano ambayo ilishuka mpaka ikafika mita 689, kwa tarehe leo tumeshafika mita 695, bado mita 3 tufike kwenye kiwango cha juu kabisa cha uzalishaji wa umeme kwenye bwawa letu la Mtera. Upungufu huu utasababishwa vile vile na ekolojia tulionayo kwenye vyanzo vyetu vya maji. Sisi kama serikali hatujakaa pembeni na kulalamika. TANESCO kama mshirika umeamua tuwe mbele kwenye kusimamia mazingira na vyanzo vya maji ili tuvipe uhakika vyanzo vyetu vya maji, tatizo hili tunaloliona leo lisiweze kuwa la kujitokeza kila baada ya muda. Na ndio maana tumetengewa na bunge lako, kuanzia sasa tutakuwa na bilioni 5 pamoja na mamlaka nyingine za serikali kwa ajili ya kufuatilia vyanzo vyetu vya maji, kuwe na maji ya uhakika hasa kwenye maeneo ya Mtera na Julius Nyerere ili kusiweze kukauka. Tunayo changamoto, ni lazima tukubali kuwekeza. Na uwekezaji kwenye miundombinu ya umeme si jambo la leo kesho linatokea. Ni kweli tuna kiu kwamba matatizo haya yatoke leo, lakini ni ukweli pia kwamba tunahitaji muda kwa ajili ya kuwekeza na kusimamia hiyo miundombinu.